Nguzo niloegemea imekatika, sina msaada, nani anisaidie? Nguzo niloegemea imekatika. Kwa kuwa namba yako ninayo, utaona muamala. Fanya hivyo basi. Sawa. Mwanangu hawapo. Yaani Sultan angejua jinsi anavyotesa moyo wangu mimi. Kaa kimya boya wewe. Unaleta mapenzi mbele yangu? Ukitoka kuna kuhitaji nyumbani kwangu haraka sana. Sihitaji maswali. Hapa nyumbani naishi na mtoto wa dada yangu. Nilikuwa nimetoka kwa lengo la kwenda kumtafutia kitu. Ndipo nikakukuta huko kwenye matatizo, nikaamua nikusaidie. Wale vijana unawafahamu? Hapana. Siwafahamu. Ila mmoja tu ndo ninayemkumbuka. Maana kuna kipindi aliwahi kunisaidia akiwa na mwenzie. Lakini sijui kwa nini napitia haya yote. Vipi? Kuna tatizo Mr. Derek? Kazi niliomba Mr. Loki ya kumtafuta Patrick. Amesema haiwezekani. Mungu sikia kilio cha waja wake. Namshukuru kwa kumwokoa Patrick kwenye midomo ya mbwa mwitu. Inuka tu. Naomba nifike nyumbani kwa Sultai ili nikamsalimie. Lakini pia nikamshukuru kwa jinsi ambavyo alinisaidia hapo awali. Sawa, lakini jaribu kuwa makini sana. Mimi naenda kazini, tutaonana baadaye. Vipi Sultai, habari yako? Poa Winnie, mzima wewe? Ndiyo, Mungu ni mwema, niko poa kabisa. Samahani Winnie. Hivi umewahi kukutana na Patrick mahali popote pale? Hilo swali nikuulize wewe. Vipi, bado unaishi naye? Mwenzangu huwezi amini. Tangu siku ile ulivyoniacha naye nyumbani kwangu, sijai kuona naye tena. Kwa hiyo ulimfukuza kama nilivyokuambia? Au ipoje? Hapana, sikumfukuza. Kusema ukweli, ni story ndefu sana. Hii dunia imejaa watu wenye roho mbaya hatari. Namhitaji huyo Patrick, maana nina siri nzito juu ya maisha yake. Siri? Siri gani tena hii? Unanitisha ujue. Naomba unisaidie kumtafuta Patrick. Tukimpata tu ndipo utaelewa kila kitu. Makubwa? Hivi Patrick anakosa gani kubwa? Maana kaka yangu anamtafuta. Mara Mr. Kondo yake anamtafuta. Sielewi ujue. Patrick jamani, kwani uliondoka nyumbani wakati nilikuaga kuwa naenda ofisini? Samani, sikutoka pale nyumbani kwako kwa makusudi, isipokuwa niliona bora nikatembee angalau japo kidogo. Sawa.
Halafu samani, naona uko na wimbi. Vipi, kuna tatizo? Hakuna tatizo. Isipokuwa yeye ana shida ya umuhimu sana na wewe. Naomba msikilize. Samani Patrick, naomba tutafute sehemu tukae ili nikueleze uhalisia wa maisha yako. Uhalisia wa maisha yangu? Kivipi? Mbona mimi sikuelewi? Patrick jamani, kubali unachoambiwa. Alafu hapa ni barabarani. Twende tukae sehemu tuongee. Basi haina shida. Naomba basi nasikilize. Awali ya yote, naomba utusamehe sana kwa usumbufu. Pia pole sana kwa kumpoteza baba yako. Ha, wewe. Umejuaje kama mimi nimempoteza baba yangu? Patrick, mimi namfahamu sana baba yako. Na aliyesababisha nimfahamu zaidi ni Mr. Derrick ambaye ni kakake na Sultai. Mbona mimi siwaelewi? Huyo Derrick anamfahamu vipi baba yangu? Kusema ukweli Patrick, hata mimi sielewi. Alafu wewe, kwa nini Patrick anatafutwa sana na kakaangu? Kuna nini chini ya carpet? Kati yako wewe na kakaangu juu ya Patrick? Hapo sasa ndo patamu Patrick. Leo ndo utajua ukweli wote juu ya Mr. Derrick. Wewe na Sultai, samahani. Mimi hapa nilipo ina maisha magumu. Tafadhali, naombeni mniache ili nikaendelee kuteseka huko. Kwa sasa nahitaji kuwa karibu na wewe mpaka nifahamu tabia alizonazo kakaangu. Alafu sikia, huyo Derrick pamoja na wajinga wenzie wana mpango wa kukuua pale tu watakapokupata. Mimi nimewakosea nini walimwengu? Mimi sifahamu. Ila sababu inayomfanya Mr. Derrick akutafute na ifahamu. Tafadhali, naomba uniambie. Ilikuwa hivi. Niambie, umenitia nini? Nimekuita hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Na hiyo kazi ukifanya vizuri, kuna kitu nitakupatia. Kitu gani hicho? Na ni kazi gani hiyo? Kwanza kabla ya yote, unamjua mzee Ndocha? Ndiyo namfahamu. Sawa, vizuri sana. Sasa yule mzee kuna mkoba nao. Nahitaji yule mkoba unichukulie uniletee hapa. Ule mkoba una hati miliki za uwanja. Umesikia? Ina maana Mr. Derrick unataka kumdhulumu mzee Ndocha ule uwanja wake? Haya ya kuhusu. Fanya kazi yako. Unachohitaji ni pesa, uhitaji pesa wewe? Nitafanya kazi yako. Simama. Usisahau. Umeelewa? Mr. Derrick, sihitaji shobo. Niache nifanye kazi yako ili unilipe vizuri. La wanawake hao. Mzee Ndocha, nafahamu kuwa wewe ni mzee mstaarabu, hivyo basi naamini kilichonileta hapa kwako itakuwa rahisi sana kufanyika. Hebu nenda kwenye point. Ni kitu gani kilichokuleta hapa nyumbani kwangu? Maana wewe ni binti mdogo sana kwangu. Sawa, mimi ni binti mdogo sana kwako, lakini sitaki tufike mbali. Kiufupi ni kwamba Mr. Derrick ameniagiza hati miliki za uwanja wake. Kwa hiyo Mr. Derrick ameona akutume wewe ndo uje unisumbue? Uko sawa, kumbe unafahamu. Sasa nikwambie kitu. Acha nimalizane na Derrick, maana wewe hayakuhusu. Unajua Ndocha, mtu anapokuwa anakuonyeshea heshima, ujue anakupenda sana. Kwani wewe unatakaje? Maana anachokihitaji Derrick ni mali yangu mimi na ni ulisi wa mwanangu ambaye ni Patrick. Nilikuja kama rafiki. Sasa wewe naona hutaki kunielewa. Niambie, hati miliki za uwanja ziko wapi? Mungu wangu. Kumbe ndivyo binadamu walivyo. Winnie, na urafiki wote tulionao. Kumbe ndivyo ulivyo ashakulipa nini? Kusema kweli Sultai rafiki yangu, mimi sijalipwa pesa yoyote ile. Zaidi ya kutishiwa kuuawa watu. Kwa nini uwawe wakati wote ni majambazi? Ila sisi wanawake ni mashetani. Sikieni niwaambie kitu kimoja. Mimi kusema ukweli, sitaki kuendelea kudai haki yangu kinguvu. Nakumbuka hata baba yangu aliwahi kusema kwamba msilazimishe kudai haki kwa sababu haki ya mwanadamu ipo mbinguni na sio hapa duniani. Acha ushamba Patrick. Hakikisha unadai haki yako kinguvu. Mimi nipo tayari kukupa support. Mpaka polisi tutafika. Haina haja ya kufika kote huko. Kwenye huu mkoba kuna hati miliki za uwanja wa baba yako.
Tafadhali kuwa makini sana, maana Mr. Derrick akipata taarifa hizi sijui atachukua hatua gani. Hafi mtu hapa na hakuna atakayempa taarifa, maana hata mimi namchukia. Sutai, naomba uwe karibu sana na Patrick kama hapo awali. Siwezi kuwa mbali na Patrick, maana hata mimi nimeshatoroka nyumbani kwa kakaangu. Vipi kuhusu nyumbani kwako? Kwa hiyo hurudi tena? Sirudi pale tena. Siku Derrick akijua atakuja kufanya vurugu. Yaani kuteseka kwangu kote huku, kumbe kuna vibaka ambao mna mali ya baba yangu. Washenzi wakubwa nyinyi.